Na baadhi ya viongozi wa Kiislamu wamelaani mapigano yanayoendelea katika kaunti ya Tana River, wakisema ukatili huo haufai kuruhusiwa kutokea humu nchini. Wakizungumza katika mtaa wa Nairobi West wakati wa sherehe za kila mwaka za Maulid, viongozi hao walisema iwapo wale walio na mamlaka wangetia bidii zaidi katika kuhakikisha suluhu kwa mzozo huo inapatikana, vifo ambavyo vimetokea katika eneo hilo vingeweza kuepukika. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 18 na mamia ya familia kuhama katika eneo hilo. Mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa jamii wa Islamu katika mtaa wa Nairobi West, Sharif Hussein Omar, walikusanyika kuadhimisha sherehe za kila mwaka za Maulid kusherekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Ilikuwa wakati wa sherehe hiyo ambapo baadhi ya viongozi walilaani mapigano yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Tana River, akisema serikali haipaswi tu kutuliza hali hiyo bali pia kuhakikisha kuwa matukio kama hayo yashuhudiwi popote pale nchini. Violence has never solved problems anywhere. So I would just like to appeal to these groups in Tana River to rethink what they are doing. Wanawania ni ardhi ya Tana River ni kubwa sana. The biggest city in Kenya ni wajia na Tana River. Sasa kuna wana kwa sababu gani wananchi wao? Na nyinyi ni watu wa mifugo na pia watu wa kulima. Ni maskini sana watu. Mtembee hiyo nchi mnaona. Wanakaa kwa mindule zile nyumba za nyasi. Mnauania nini ndugu zangu? Lakini serikali ndio yenye responsibility ya kuchunga watu wao. Omar amesema kuwa mamlaka husika zingekuwa makini zaidi katika kuhakikisha suluhu kwa mzozo huo linapatikana, vifo na uharibifu wa mali unaoshuhudiwa ungeepukika. Kutatua matatizo haya lazima atuliwe kwa permanent, kutukuliwa hatua za mazo zitafaa. Ndio ziondoe hizi shida. Watu wapewe ardhi, wapewe rizao, kama ni area fulani ya wa wardei, kama ni wabalakote, wailwana, kama ni wapokomo, kila mmoja apewe ardhi yake, igawanywe kwa haki. Tungeomba tafadhali raisi achukue hatua zinazofaa. Kali wapi county commissioner, wapi PC? PC anaenda kwa helikopta juzi amerudi. Si ya kazi, lazima serikali ichukue hatua ya kuweka watu pale. Permanent wakae. I would like to appeal to the people of Tana River to stop this backward business of fighting against each other. We are one people of one nation and one mindset. So it's just counterproductive. Viongozi hao wa kidini pia walitoa wito kwa Waislamu na wale wasio Waislamu humo nchini kudumisha amani, upendo na umoja kwa heshima ya Mtume. Waislamu wote katika maeneo hayo yote na Wakenya wote waweze kuhudumisha amani, wazee wakae wazungumze, na hivyo hivyo katika hali ya kuzungumza government ingilie kati iweze kutatua itatue tatizo hili lote, inshallah iwe ni permanent solution inshallah. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 18 na familia nyingi katika eneo hilo kuhama makazi yao. Gavana wa kaunti ya Tana River Dhadhu Godhana na viongozi wengine walikamatwa siku ya Ijumaa kufuatia mzozo huo kati ya koo katika eneo hilo. Serikali pia ilitangaza maeneo kadhaa katika kaunti hiyo, miongoni mwao kaunti ndogo za Bangali na Tana, kuwa hatari na zisizo salama.